basi ndipo pilato alipomtoa yesu akampiga mijeledi nao askari wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani wakamvika vazi la zambarau wakawa wakimwendea wakisema salamu mfalme wa wayahudi wakampiga makofi kisha pilato akatokea tena nje akawaambia mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatiya yoyote kwake ndipo yesu alipotoka nje naye amevaa ile taji ya miba na lile vazi la zambarau pilato akawaambia tazama mtu huyu basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema msulubishe msulubishe pilato akawaambia mtoaeni ninyi basi mkamsulubishe kwa maana mimi ni hatia kwake wayahudi wakamjibu sisi tunayo sheria na kwa sheria hiyo amestahili kufa kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa mungu basi pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa akaingia tena ndani ya ile praitorio akamwambia yesu wewe umetoka wapi lakini yesu hakumpa jibu lolote basi pilato akamwambia husemi nami hujui ya kuwa mimi nina nina mamlaka mamlaka ya kukufungua, na na mamlaka ya kukufungua nami yesu wakamjibu wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyokubwa zaidi na tangu hapo pilato akatafuta kumfungua lakini wayahudi wakapiga makelele wakisema ukimfungua huyu wewe si rafiki yake kaisari kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme Umfitini kaisari basi pilato aliposikia maneno hayo akamleta yesu nje akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo sakafu ya mawe au kwa kiebrania gabatha nayo ilikuwa maandalio ya pasaka yapata saa sita akawaambia wayahudi tazama mfalme wenu basi wale wakapiga kelele mwondoshe mwondoshe msulubishe pilato akawaambia je nimsulubishe mfalme wenu wa makuhani wakamjibu sisi hatuna mfalme ila kaisari basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubishwe nao akampokea yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo pofuvu la kichwa au kwa kiebrania golgotha wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye mmoja mmoja huku huku na huku, na yesu katikati naye pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba imeandikwa yesu mnazareti mfalme wa wayahudi basi anwani hiyo waliisoma wengi katika wayahudi maana mahali pale aliposulubiwa yesu palikuwa karibu na mji nayo iliandikwa kwa kiebrania na kirumi na kiyunani basi wakuu wa makuhani na wayahudi wakamwambia pilato usiandike mfalme wa wayahudi bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa wayahudi pilato akajibu wa niliyoyaandika nimeyaandika nao askari walipomsulubisha yesu waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo basi kanzu ile haikushonwa ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu basi wakaambiana tusiipasue lakini tuipigie kura iwe ya nani ili litimie andiko lile line nalo waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura basi ndivyo walivyofanya wale askari na penye msalaba wake yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye mariamu klopa na maryamu magdaleni basi yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu alimwambia mama yake mama tazama mwanao kisha akamwambia yule mwanafunzi tazama mama yako na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake baada ya hayo yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andika ulitimizwe akasema naona kiu kulikuwako huko chombo kimejaasiki basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo wakampelekea kinywani basi yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha akainamakishwa akaisalimu roho yake basi wayahudi kwa sababu ni maandalio mili isikaye juu ya misalaba siku ya sabato maana sabato ile ilikuwa siku kubwa walimwomba pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wapili aliyesulubishwa pamoja naye lakini walipomjia yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa hawakumvunja miguu lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji naye aliyeona ameshuhudia na ushuhuda wake ni kweli naye anajua ya kuwa anasema kweli ili ninyi nanyi mpate kusadiki kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie hapana mfupa wake utakaovunjwa na tena andiko lingine nena watamtazama yeye waliyemchoma hata baada ya hayo yusufu wa arimathaya naye ni mwanafunzi wa yesu lakini kwa siri kwa hofu ya wayahudi alimwomba pilato ruhusa ili auondoe mwili wake yesu na pilato akampa ruhusa basi akaenda akauondoa mwili wake akaenda nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza akaleta machanganyiko ya manemane na uudi yapata ratlimia basi wakautoa mwili wake yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale ya manukato kama ilivyo desturi ya wayahudi katika kuzika na palepale aliposulubiwa palikuwa na bustani na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yoyote ndani yake humo basi kwa sababu ya maandalio ya wayahudi wakamweka yesu maana lili kaburi lilikuwa karibu